Mtazamaji wangu, ikiwa imesalia tu masaa machache kinara wa muungano wa Azimio Lumoja wa Kenya aweze kuongoza wafuasi wake wa muungano wa Azimio Lumoja wa Kenya pamoja na wale wa Kenya ambao wameweza kuchoshwa na harama kubwa ya maisha hapa nchini. Wafuasi wa muungano wa Azimio Lumoja wa Kenya tayari wameanza kumiminika jijini Nairobi. Jinsi ambavyo unaona ni wafuasi ambao tayari wameweza kuonekana wakiwa wanatua jijini Nairobi kuweza kujiandaa kwa minajili ya rali kubwa ya maandamano hapo kesho. Karibu chini cho kituo chako nambari moja cha Sam TV, tafadhali na kuomba upige subscription. Kinara wa muungano wa Azimio Lumoja wa Kenya anazidi kuwapokea wageni wake jijini Nairobi ambao wameanza kufika ili kwa minajili ya kuweza kupasha misuli kwa minajili ya rali kubwa ambayo itakuwa inafanyika hapo kesho ya maandamano ambayo watakuwa naandamana mpaka Ikulu kuu. Bwana Odinga aliweza kusema maandamano ambayo aliweza kuyaandaa mnamo siku ya Jumatatu wiki iliyopita ilikuwa ni ya kionjo na raundi ataweza kukinukisha. Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na Rais William Samoei Ruto kuweza kususia kufungua servers pamoja na kuweza kupunguzia Wakenya harama kubwa ya maisha hapa nchini atakuwa na kinukisha. Odinga aliweza kusema kwamba hawezi akatishwa na kiongozi yeyote licha ya Rais William Samoei Ruto kuweza kusema maandamano hayo hayataweza kufanyika jijini Nairobi kwani atakuwa ametayarisha maafisa wa polisi ambao watakuwa wanatawanyisha waandamanaji wa muungano wa Azimio Lumoja wa Kenya. Zidi kupiga subscription, itakuwa na rejea na mengi zaidi.